pili, kunazo picha ambazo zilikuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ambazo zinaonyesha huyu mgonjwa akiwa kitandani. Kulikuwa na taarifa pia kwamba hali yake haikuwa nzuri sana. So ningependa kama tuambia ile mambo ilivyo na pia jina la huyu mgonjwa haswa, kwa sababu pia kulikuwa na taarifa kwamba jina lake ni Joshua, lakini baadaye tunaambiwa anaitwa Boniface. So ikiwa utatuweka sawa hapo. Asante sana kwa swali lako. Kuhusu huyu mwathiriwa ambaye yuko katika wadi yetu ya wagonjwa mahututi, ukweli ni kwamba alifikishwa akiwa katika hali mahututi kama nilivyoguzia wakati nimesoma taarifa yangu. Ameshafanyiwa upasuaji na iko katika hali sasa hivi ambayo ni afadhali kuliko jinsi alipofika. Inawezekana kwamba kuna picha mtandaoni. Ni sera yetu kwamba wagonjwa wasipigwe picha na picha hizo kusambazwa mitandaoni bila idhini yao. Inawezekana kwamba watu wasiozingatia maadili hayo waweza kufanya hivyo kisiri na kusambaza hizo picha bila idhini ya hospitali. Kwa sasa hivi tuko katika harakati za kumtambua kwa majina yake. Jambo chanya ni kwamba baba yake yuko nasi asubuhi, tangu asubuhi. Amemtambulisha kwa jina fulani, lakini bado tunangojea udhibitisho, kwa sababu sera yetu ya hospitali ni kwamba lazima tuwe na uhakika kabla ya kuyataja majina yake. Kwa hivyo tunatumai kwamba kwa muda mchache ujao tutaweza kumtambua kwa majina yake kamili. Lakini tunafurahi kwamba kuna watu wamejitokeza wakisema kwamba ni jamii yake. Asante. Kiwango cha hatari ambayo kwa sasa tunajua lakini kiwango cha hatari asante sana. Swali ambalo limejibu awali linamhusu huyo mgonjwa ambaye huenda ikawa ndiye alionekana katika mtandao na ndiye amefanyiwa upasuaji, na nimesema alifika akiwa katika hali mahututi, na baada ya upasuaji tumeona mabadiliko. Sisemi kwamba ameamka, lakini yuko katika hali ambayo inaridhisha kiasi fulani ukilinganisha na jinsi alipofikishwa hospitali. Asante. Tungependa kujua kama risasi inaweza kupunguza